Hello. Wakenya muko. Wajua sitaki kusema ni Kibra peke yake kwa sababu hapa ni uso ya Kenya, si ndio? Baba, kitu nataka kusema wewe na mama Martha Karua, nataka kusema asante, asante, asante. Kwa sababu kupigania demokrasia si rahisi. Na baba amesimama na sisi kama wa Kenya akisema hataki kuona hali ya Kenya ikienda vibaya, si ndio? Sisi tunafaa tusimame na baba kwa sababu baba anasimama na sisi. Baba, kuna vitu wa Kenya hata watu wa Nairobi wanatamani sana. Wewe uliwaambia baba care. Uliwaambia social protection 6,000 kwa kila mtu kwa mfuko. Sasa hii wakipata pesa ya hustler fund ni 500. Na wengi hawapati. Wanatamani ile 6,000 yako. Baba, kuna vitu nyingi wewe unatamani ya Kenya yetu. Na tunakushukuru kwa sababu tunajua, unatupenda na unasimamia demokrasia. Sisi tuko pamoja na tutakuwa pale unasema tuwe ili Kenya yetu iende pahali pazuri, watu wa Kenya wapate faida ya maisha bora. Si ndio? Asanteni sana, Mungu awabariki. Haya, makofi kwa Esther Persaris. Sahili mheshimiwa TJ Kajuanga na kuja. Tuko hapa pia na speaker wa county assembly ya Kisumu. Asante mheshimiwa Oraro. Hello. Pak na ura guambo mokuango. Aguambo yaye. Aguambo yaye. Aguambo yaye. Aya, nataka nione.